Nikuwa naangalia angalia wazamini. Wazamini wakati namwangalia dadangu anaosha miguu hapa. Hamna bana, hapa nilikuwa naangalia angalia, si unajua tena mabosi siku hizo wanabadilisha badilisha ufanyakazi. Wala. Vipi shemeji, mbona mnazozana kwa muda mrefu? Ah, hamna shemeji, hapa niko na hai kazini, nikataka nikutakie usiku mwema. Umesikia sasa shemeji? Nikienda kazini kule nataka nikuletee zawadi gani? Epo shemeji. Ah, maepo maepo. Basi ukumbuke uepo uepo wangu shemeji. Hamna shida shemeji, nakuletea sawa? Mke wangu bye. Kazi njema. Bye. Ah, nishamkosa tayari. Kaingia ndani, anaingia ndani. Eh. Yaani hapo nimefeli mimi. Kama kumdabangula muda mrefu, mbona ingekuwa nishamdabangu. Yaani pale ningemshika hivi. Eh. Angeniambia shemeji tuingie ndani unidabangule, ningedabangula. Alafu anavyoonekana huyu rahisi kabisa huyu. Namwambia shemeji, njoo tukae ndani nikusimulie movie. Huko tukiwa tumekaa ndani wawili. Angalia movie za kizamani zile. Alafu nakuona mwekea zile movie kali kali zile za Netflix. Basi ila zoezi langu liko pale pale. Siagigishi magigisha hadi na mbawangule. Hani hadi ni mbawangule. Basi kini kile nikaafa nye fujo. Basi. Nini shemeji? Tuliza mapepe mama, ushaitwa na mtu tajiri kutoka taka maji. Enzi za 2018 ile ilikuwa inaitwa taka mavi. Nilivyoingia madarakani nikaamua kubadilisha, nikasema mkiita taka mavi, watoto wanakuwa wanatuita baba anafanya kazi taka mavi, tukaona jaujau. Yaani mimi ndio ukisikia bingwa Kalambwanda kutoka Kigoma yote inanifahamu kuwa mimi ni mnyonyaji mzuri tu wa mavi, tena napiga gari. Nikifanya hivi tayari kabisa takamaji zote zishaisha. Nisikilize sasa shemeji, usihangaike. Na mimi nina neema ya kuwa na mbegu bora, baba bora. Yaani ukipata bahati ya kulala na mimi, kwanza unazaa watoto wazuri, maensam, watoto ambao hawana komwe. Umeelewa? Wewe unaona na kakomwe shemeji, sikia shemeji, mimi nakupendaga kitambo tu. Nataka nijitahidi. Maki yule mke wangu yule nilioa basi tu mizimu ililazimisha. Nataka nijitahidi ni nani? Niwe natunza VF33 nikienda kuzoa zoa taka kule na kufanyaje, natunza nije nimpe. Wewe ni mtoto wa mama mkwe. Mama mkwe nikimpoza hapo hela anaona kabisa ana flash. Sawa shemeji. Sasa na ukilala na mimi siku ya leo nimetoka kupata nuru, nimekumbatiwa na mzungu kule kwenye taka kwa baraka zile. Hivi shemeji, kwa serious na maneno yote unayoongea? Asa wewe ningekuwa nipo serious, si niko hapa na wewe serious ya nini tena? Tena na wewe ukumbavu wako nao endelea nao, nitakuja nimwambie mkeo. Koma kabisa. Wala. Hii shemeji, ona nilikuwa nakutania tu. Wewe mbona unakuwa kimbembembembe mwongo mwongo? Acha uongo shemeji. Hivi mama, tabia gani ulileta hapa ndani? Tabia nzuri. Mimi kwanza nimeleta hapa tabia nzuri. Yaani mimi katika vijana waloleta hapa tabia nzuri ni mimi. Wewe hapa mlikuwa sabuni zinakaa muda mrefu, lakini mimi zinaisha. Nikienda kuoga nakaa nayo nusu saa hadi nahakikisha imekuwa ndo. Hiyo tabia mpaka dadangu namchungulia anaoga. Mimi pia muda mwingine unanichungulia nipo kuoga. Kwa hiyo tabia nzuri sio? Yaani huo ni ujana. Yaani usichokijua ni ujana. Mambo ya ujana mimi yananitesa. Kwa hiyo bado ni kijana hapo unapojiona? Eh, wewe uone kama sina ndevu. Kwani kwa kijana au mzee ni ndevu au ni akili timamu? Ujana. Sawa basi mangu, tuachane na hayo. Yote na yote. Hayo basi nitakusamehe. Haya, ili kubwa kuliko. Unadokoa mboga mangu jikoni, unadokoa mboga kweli? Wala. Sasa si mimi nahangaika naenda kutafuta. Adokoa mboga ni jambo ambalo ni zuri kwa kijana, kwa sababu anakuwa ametumia pesa zake kuinunua ile mboga, ameleta nyumbani, ameamua ale ili asaidie familia. Afu kitu kingine, uaga mnanikela wewe na dadako na yule shemeji Milata yule Elistab. Mkikaga pale sebleni mnakuwa mmechukua tu stiki twenu, mshashiba nyama zangu, mnakuwa mnajikonoa. Kazi ya mwanaume nini? Kutafuta. Ehe, unachokileta hapa nini? Ah, hapo si nakuwa na nani tu. Nakuwa najikaza tu. Sasa sikiliza nikwambie. Ukiendelea hivi, tutaachana.
baridi hata leo tuachane baridi yani tunaachana ila tu msinifukuze hapa kwenye jengo la mama mkwe utaendelea kukaa wapi hapa ni kwenu msimnalipa hata kazi za ulinzi na kwa nalinda linda na uaua mbu asije akawazu ili mradi tu niendelee kutimiza jambo langu la jeme nikosa mtu wa kumweka hapa kwenye ulinzi hapo tena ngoja kwanza niingie ndani naenda kula. Wewe mimi ni mtu ambaye najiongeza sana. Hivi unajua kama wewe mtoto wa kiume, afu unakaa ukweni afu unashindwa kujiongeza. Nisikize kwa makini utapakatwa. Allah! Napakatwaje mtoto wa kiume? Wewe mtoto wa kiume unakaa ndani na mke wako? Wewe unajua kama nje kuna kazi za kiume za kufanyika huko? Ah, leo na hili naro. Ina maana wewe hujui kama sina mke wangu kule tunakuwa tuna nani? Tuna discuss kuhusu masuala ya vikoba ili mle vizuri. Sidhani sikiliza kwa makini shemeji zao. Huko nje kuna kazi kibabu mkubwa mikanipa. Haya mageti yote inabidi yapangwe yakae sehemu yake. Tuwapeleke store, shika geti tuwapeleke store na kaka na mke wako. Nyanyua basi. Wewe mbona ukalegelege nyanyua? Allah. Jamani mimi nimewaita ndugu zangu. Ndio, hiki ni kikao cha dharura. Ndio. Mimi kuna mambo yanatokea ambayo sifurahishi nayo. Kabisa kabisa. Bwana shemeji. Toka uje hapa. Wewe na mkeo. Yaani nyumba yetu imebadilika sana. Imekuwa ya blue, imekuwa ya kijani, si hapa rangi nyeupe au. Usinitoe akili, nisikize kwa umakini. Hiki kikao kinakuhusu wewe na mke wako, nataja ajue. Tabia zako. Mimi naleta mwanamke wangu. Naingia chumbani kwangu. Wewe unakuja dishani unachungulia. Alafu una zaidi ya kuchungulia tu unaongea tena unapiga kelele. Mkamie. Mechi inakuhusu tunasema ni mkamie. Baba, mimi nilikuwa nakuona una damangula polepole. Yaani pale ungekuwa unanipiga zile staili zako za pop. Baba, ungekuwa unatisha kinoma baba. Na kuona unakata pumzi ndio nilikuwa nakwambia. Sasa nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini sana. Hapa ni nyumbani kwetu sisi. Wewe umekuja ukweni. Umeelewa sijui? Sasa uhuru usizidi. Allah! Umesikia sister? Ongea na mume wako. Uhuru usizidi. Tumeelewa? Mume wake nani? Mume wake nani? Jamani, kama msichokijua, mimi sijawahi kuachwa, nimeshawahi kuacha. Allah! Na kuanzia sasa natangaza rasmi nimeamua kuachana na mke wangu kwa sababu zisizojulikana. Hivi uko serious na unachokiongea? Nikiwa timamu sijalewa kabisa. Nisikilize sasa. Hata kama kuna karatasi uko naomba nisaini, mimi Kalisti Midabanguro nimeamua kumwacha mke wangu kwa sababu zisizojulikana. Sitaki maelezo wala maswali. Sawa, kwa kuwa umeamua, beba kilicho chako babangu kwenu. Allah! Umeamua kuachana mke wako na hamna mtu yote aliyokukataza. No discussion, no moment. Sasa nisikize kwa umakini. Bwana Kalisi, sio shemeji tena. Bwana Kalisi, sawa. Hapa ulikuwa unakaa ukweni. Tulikuchukua kwa sababu unakaa na ndugu yetu. Na nitaendelea kukaa mpaka milele, mpaka maisha yangu yote. Allah! Kachukue mabegi yako, ondoka. Naondokaje sasa? Sasa una nini chako hapa? Baba, mimi hapa ni mjengo wa mama mkwe. Lazima niende kule kuishi ukweni. Na ndoa hiyo inatangazwa, hiyo ndoa mpya hapa hapa nyumbani. Yaani mimi siangalii nje, naangalia hapa hapa nyumbani. Jiko lenyewe hili hapa. Hebu sikiliza. Sister, wewe umeafiki. Wewe unataka kuondoka kuniacha au sio? Kwa hiyo cha kufanya beba nguo zako kilicho chako kwenu. Mke wako kashafiki, mshaachana. Wewe hapa una chako. Ondoka, tukuhitaji. Sasa naondokaje? Nishakwambia jiko lenyewe ili hapa jipya. Tena koma, ishi hapo hapo. Nataka ututumie familia nzima. Haya, beba mabegi yako, fungasha kila kitu kwenu. Changanya mbalija baba, changamka. Ah, basi tunarudiana na mke wangu.